Leo ni siku ya kwanza ya mimi kupanda mlima Kilimanjaro. Sasa niko tayari kuanza safari ya kwenda kupanda mlima Kilimanjaro. Mimi kwa mwaka huu nimeamua kutumia kampuni ya Zara nikiwa na sababu nyingi zaidi, lakini moja ni kwamba hii kampuni mkurugenzi wake ni mwanamke. Kwa hiyo lakini pia ni kampuni mama kwa habari ya kupandisha watu mlima Kilimanjaro. Lakini siku ya leo tutatumia geti la Rongai ambalo linapatikana wilayani Rombo. Tutatumia masaa matatu kutoka Moshi mjini kwenda Rongai. Karibu sana balozi. Asante sana, shukrani. Unajisikiaje leo ni siku yetu ya kwanza kabisa ambapo ndio tuko katika lango letu la Rongai? Yes. Tunapanda mlima kama alivyokushaeleza balozi, tunapitia njia ya Rongai route. Lakini tutashukia njia Marangu. Yes. Mwendo tunafanya polepole, balozi ameshajiandaa, na begi lake ameshavaa. Na hii ndio crew yetu ambayo tutakuwa nayo. Sisi tuko ni watu wanne, lakini tutakuwa na crew ya watu 16. Polepole all the way to the top. Good. One team. Wow. One team. One team. One dream. One team. Non stop. Hakuna. Machacha. Hakuna. Machacha. Na siku zote huwa nasema kwamba tunavyopanda mlima manake tunategemeana. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana kaka zangu na ninaamini kwamba tutakuwa na wakati mzuri na naamini kwamba tuta summit. Niko tayari. That's all I can say. Tumetembea takriban kwa masaa manne mwendo wa polepole, na hapa ni mita 2671 kutoka usawa wa bahari. Mwendo wetu na guide wetu ulikuwa ni mzuri sana, so tunafurahi sana na tutakuwa na usiku hapa mwanana kabisa tayari kujiandaa siku ya kesho. Tulianza katika geti la Rongai. Tumefika hapa tuko Simba Camp ambao ni mita 2671. Kesho tunaelekea second, kituo kinaitwa second. Tutatembea kilomita 8, itakuwa ni masaa matatu mpaka masaa manne. Wageni wako happy, wana enjoy. Balozi yuko vizuri, ana nguvu. Muulize siku ya 4 atakwambia nini kinaendelea. Endelea kuwa nasi, karibu sana. Hiki ndio choo chetu. Sio naenda boa. Fungua hapa. Ndio choo tayari kimeshawekwa. Sasa nitafunga mlango tafadhali. Chakula pen from the soup, from the tea. The soup and mandela kuna malo. Kari mbibu wakuna na kari tajitai. Kwa ushauri, mara nyingi watu wanapopanda mlima tunashauri mtu aweze kunywa maji ya kutosha. Anapokunywa maji ya kutosha, ukipima oksijeni yake itakupa 97, 96 mpaka 95. Hiyo mara nyingi inakuwa ni siku ya kwanza. Kwa kadiri mgeni anapokuwa anaendelea kunywa maji, basi itakuwa pale pale mpaka 90. Kwa sababu inapokuwa iko chini ya 60 inakuwa sio nzuri kwa mgeni kuendelea kupanda mlima. Lakini kwa hapo tunaendelea vizuri, wote wako sawa, maana 97%. Wow. Kila kitu iko sawa, tunashukuru sana, tunakunywa maji, tunakula chakula kizuri, tunaendelea kufurahi. Hello, good morning. Kwa majina ni Dastan Mahonge, professional mountain tour guide kutoka Zara Tours Company. Kama unavyoona tuko na ndoo ya maji hapa. Ni asubuhi tumeamka, watu wananawa, wanaingia pale wanapata breakfast. Tunaondoka, mahema yetu yanaonekana, watu wanaonekana kule.
tumelala wote salama, tumeamka salama. Ni siku ya pili. Tunatoka hapa Simba, tunaelekea second. Tuna kilomita 8 kwa masaa 3 mpaka masaa 4. Mwendo pole pole. Jana tulikuwa ni zone ya forest na leo tuko tunaanza na forest, tunaenda kwenye mulandi au miti mifupi. Tunaelekea second.